Ah majama. Unajua mko umesema mnakuja. Fundi imeiva lakini masani ndio shida sasa. Ah masani. Masani. Hiyo haina shida. Mimi nimekaa hapa hivi. Oh hapo hiyo. Eh. Yema yuko amejipanga. Yeye amejipanga. Tuwezi kosa kula juu sana. Walai. Iko fiti. Ongeza. Joani. Ah. Unaweza nisaidia tu hapo. Ah kwa hiyo. Eh. Ah. Ee. Majamu unajua kujipanga? Ah, wewe jipanga huyu. Kuadi na kiatu kwa nyumba hii. Eh. Unaeka wapi? Mimi na ziko na home lakini mzee hatuwezi kula kijiwe kuna sana. Ah, bye. Dunga kitu. Dunga ni yako ni big. Eh, unaona venye natosha vipi? Eh, wewe na chapa stew. Isiishe bana. Chapa stew. Alafu tu vijiko mzee matutawaji. Eh, ah. Vijiko acha tutaona. Ah, kama mnakula namna hii. Mm. Vijiko eh niwa sasa vingi baada kidungi yao aje mwanangu ni kujipanga kwanza wewe unajua bigi eh hii ni kupanga mzigo weka mzigo weka kuweka siko fiti dunga stew sasa vijiko ndio si utu hivi utu tutusi tunasaidia utu hivi eh ni yenyewe siko fiti Ya kwa miaka bro. Hala hizi. Ya, hizi kwa vitu. Kwa vitu. Ha. Numero usi. Mingi bani. Wala ya hata wapi. Hmm. Mungu ya. Hmm. Lakini wa jamu mejiwija kano ya. Haa. Nini. Kudea. Wala nyo kupika. Wajia mashukudu ya kwa kibao. Weni somea kupika. Wani ya. Hmm. Haa. Siyo doni fanyaka kama nini. Makita ni. Batten. Eh. Hmm. Aku ngulile. Hmm. Hata batten mtu ni kukosa lua na kosa. Kwa kanyana hiyo mambo ya batten. Mie ndo gatao. Mm. Jana hapa jamaa walibaginga kuniuliza. Mimi na yule jamaa kutolea aje. Mimi sikukaliza ilikuwa inaosha. Oh. Mie gatao. Mm. Unapiga. Funda zilikoamka. Hapo. Ai, haya mkoko. Ndio ilifua. Niacha wameitisha nini? Nyororo. Wewe jamaa alifungwa. Kaliunga hapo. Ala. Mie ndo anasema yeye ni mstari. Ai, yuta huyo. Si wakendoa pesa. Wapi hapo na kitu? Si. Kitu kwa najuana.